Ni matumaini yangu kwa ujambo mpenzi mtazamaji. Ufuatao ni tabiri ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanza saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri huu kwa kuangalia tathmini ya mvua katika kipindi cha 24 zilizopita kabla saa 3 asubuhi ya leo, ambapo tunaona baadhi ya maeneo hapa nchini yameendelea kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Picha zetu za satellite zinaonyesha uwepo hali ya mawingu ya mvua hasa katika maeneo kanda ya pwani, baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na pia nyanda za juu kusini magharibi, hali ambayo inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Usiku wa leo mpenzi mtazamaji, matumaini yetu kwamba maeneo kanda za Victoria na magharibi mwanchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua zopatana ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo kanda upande kaskazini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho matumaini yetu kwamba maeneo kanda za Victoria na magharibi mwanchi kutaendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua zopatana ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo kanda wote wa pwani na nyanda za juu kusini magharibi, pia katika mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa pwani kwa kesho unatarajiwa kuvuma kasi kilomita 30 kwa saa kutoka kusini katika pwani ya kaskazini na kutoka kusini mashariki katika pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kasi kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Fatavu ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi tutatarajia kitakuwa zote 33 katika mji wa Dar es Salaam. Jua litaanza kuchomoza Tanga, Pemba na Mtwara ikianza saa 12:24 na kuchelewa kule Kigoma ikianza saa 1:01 nyakati za asubuhi. Na itazama mapema zaidi Mtwara ikianza saa 12:13 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 12:59 nyakati za jioni. Ifuatavyo ni viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi tutatarajia kitakuwa zote 41 katika mji wa Jamena nchini Chad. Na kufika hapa mpenzi mtazamaji, ndio tunahitimisha utabiri huu kwa sasa. Asante kwa usikivu na mapumziko mema.